Hamjasema amen. Hallelujah. Glory be to God. Napenda nianze kwa kuitambua familia yangu. Niwaombe wasimame. Pale tuna kijana mdogo anaitwa Geoffrey, punga mkono. Nafuatia tuna kijana mwingine anaitwa Emmanuel, punga mkono. Nafuatia tunaye binti anaitwa Eunice, punga mkono. Nafuatia tunaye binti mkubwa, ndio mke wangu, Beatrice Kiraka, punga mkono. Asanteni. Naomba pia nitambue kama kuna mtu ametoka ofisini, nimuombe asimame. Niliona gari kama la treasurer. Wewe njoo bwana, huwezi kukaa hapo mbali hivyo. Yani nataka tu tusalimie na huenda akawa na jambo la kusema. Ninamuita kwa sababu najua wengi hamjamfahamu. Jina lake ni Wycliffe Nyalala Ochieng. Yeye ndiye mhazini wa South East Nyanza Field. Karibu. Wapenzi wa Bwana, Bwana tupe roho. Bado angali tuna kazi ya kufanya. Na wito uko kwenu ili mtusaidie tufike kwa kila bonde ya eneo hii. Bila nyinyi hatuwezi maliza kazi. So ni lazima, ni jukumu letu ili tujihusishe. Tunashukuru kwa kazi mnayofanya, ingawa bado tuko chini. Bado tunaombi ya kwamba mtusaidie ili tufike kwa kila boma la Kuria. Kwa sasa idadi yetu bado ni chini kabisa kidogo. Hatujafika hata duise kwa Kiswahili 20,000, bado hatujafika. Lakini ukiangalia kwa sasa tuko 19, na ukiangalia idadi ya watu wanaoishi hapa ni ngapi kweli? Zaidi ya 300,000. Sasa bado tuko chini. Ya mwisho, mchungaji, uniombe tu nichukue na fursa kidogo. Nimekuwa nikifanya hamisho, na hamisho yangu imetakuwa hivi. Hapa Nyametaboro naona mmebarikiwa. Na naomba msiache hiyo mibaraka ya Bwana iwaache. Kando yangu sehemu hii naona mti. Kwa nini mliweka haya miti? Ni swali. Kando ya kanisa mweka maua. Kwa nini mliamua kupanga maua? Wanyametaburo. Hewa safi. Urembo pia wengine wameweka ili wapate urembo wa kanisa angalau ing'ae. Kwa boma letu tunapanda hata maua yenye inaleta manukato nzuri. Boma unaweza pata. Wangapi wamepanda parachichi? Nikata kwamba nyinyi hamtumii parachichi. Na avocado. Na paipai. Kwa nini mmependa hayo? Ni tamu sana. Na je, swali ni hivi. Hayo parachichi yajisaidia? Inafaidi nani sasa? Kwa nini tunapanda?
kwa afya yetu, ili yani tupate kufaidi. Kwa wasomi, nilisikia tulitambua mwalimu mkuu wa Nyabertaburo. Yeye pia atanisaidia kwa haya. Kwa usomi ya kibiolojia wanasema tunapanda mti na haya mti inatufaidi mara kadhaa. Tunaweza choma tupate makaa, tunaweza pasua tupate mbao. Bado inatufaidi. Na vile bado imesimama hapo, hewa tunayopumua kutoka wapi? Kwa biolojia tunapumua, tunatoa hewa mbaya inaenda kwake, na sisi pia tunapata hewa safi kutoka kwa mti. Sasa tunapata ya kwamba mti utufaidi. Na Mungu alipanda hayo yote, mazingira hayo, ili mazingira iwe safi, tupate kuishi. Na je, tunamoishi, je, kama Mungu alipanga hayo yote ili tufaidi, tunamoishi, je, tuwatambua uwezo wa Bwana? Kuishi kwake kwetu. Swali ni kwamba sisi kama binadamu, sawa kabisa. Basi ni kwamba kwa sababu Mungu anatupa vitu vyote bure, na sisi tuwajibike kufanya yanayohitajika. Nipende pia kushukuru uongozi wa kambi hili pamoja na uongozi wa mtaa kwa kuifanya ratiba ya leo kuwa nzuri kwa muda. Hata pale jikoni naona mapishi yamepungua, hapana moshi, ingawa kuna kamoshi, lakini mambo makubwa yaliisha jana. Wote wako hapa kwa ajili ya mkutano, mnasemaje? Alafu pia nipende kuwashukuru hawa waliopamba hapa mbele, ingawa naona kidogo wamejipendelea, maana ni wanakwaya wa Nyabertaburo na wamevaa sare za kufanana hapa mbele. Sasa kile tunawashukuru jamani, mnasemaje? Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kufika umbali huu ni Mungu. Nilikuwa nikiongea na hawa wanakwaya wa Your Voice Melody kutoka Kisii, naamini walikuwa wamekaribishwa, wakaniambia kwamba tangu waanze kufanya makambi, hii ni wiki yao ya 5, hawajaenda nyumbani. Unasemaje kwao? Wewe wakitoka hapa watu wa Nyabertaburo, muhakikisha kwamba wanaporudi nyumbani familia zao zitatambua kwamba kweli walikuwa kazi ya Mungu. Yaani hapo kama mmenielewa mtabarikiwa, kama mjanielewa shauri yenu. Lakini pia hata mimi hii ni wiki ya ngapi? Ya 4. Mbona yangu mnacheka? Si niko sawa? Nipende kutambua pia uwepo wa mchungaji Manuel Chad kama sikosei na mke wake. Ama sio wao? Ni wao? Walikuwa mtasalimia? Simama na mke wako basi. Unajua wao karibuni, hata watu hawajamjua madam. Mnajua mke wa mchungaji Manuel Chacha? Marube. Mama geuka angalia watu bwana, wasalimie. Na uombe maosoro. Mchungaji Chacha salimie. Haleluya. Amen. Asante. Ni vizuri. Basi ninaomba tuende kwenye maandiko matakatifu. Fungua kitabu kile cha Mariko, sura yake ni ya 5. Tutasoma hadi fungu la 20. Mariko mtakatifu ni kitabu cha pili baada ya Mathayo
na ni miongoni mwa vile vitabu vitatu vya Injili, Mathayo, Marko na Yohana. Na basi tunasoma kuanzia fungu la kwanza, na niombe niwaongoze kusoma ili niwe na nafasi nzuri ya kutilia mkazo pale ambapo nadhani tunahitaji kupazingatia. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, huyo ni Yesu, mara alikutana na mtu. Huyo mtu ana jina, lakini mambo yake ni makubwa mno, utayaona baadaye. Ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu, evil spirit. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote, usiku na mchana, alikuwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Unajua hapa ni shetani anaongea habari za Mungu. Na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Fungu la 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kumbe ni pepo mchafu tena, sio mtu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Nguruwe hawa wanakadiriwa kuwa zaidi ya 2000 wakilisha. Pepo wote wakamsihi. Sasa yani hapa mimi sielewi hii habari. Ameanza mtu, amekuja pepo mchafu, wanakuja sasa tena pepo wote. Anaongea mtu, anaongea pepo, wanaongea pepo, maana wote wanamsihi Yesu. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapata 2000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka, waliona lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na ndiye aliyekuwa na ile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastajabu. Na Mungu akubariki unapopokea mibaraka ya neno hili. Wimbo namba 139. Uliniimbie tena neno la
uzuri wako nione, neno la uzima, neno hili nzuri la fundisha kweli, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Kristo anatupa sote neno la uzima, mwenye dhambi asikie neno